Mjomba. Naam. Vipi? Uko salama? Uko salama. Sasa nataka nikimbie nikaangalie kampira hapo kwenye ukumbi wa nani huo. Sasa nilikuwa naomba unisaidie bwana, kama kuna kahera kidogo nikimbie nikaangalie. Wewe mpe. Nikaangalie hapo. Hapo sikuta kuna ka ukumbi umekafungua kapya. Nataka ndo nikaangalie kidogo. Unasongelea nani ndio? Mpira wa ndani, mpira wa wengi ndio mzuri. Sasa angalia peke yangu. Unataka shingapi? Hela ya mpira ni inajulikana bwana. Hela yote, mpira ni 500 bila chenzi. Hii ndio ya mpira. Mpira unaangalia shingapi? Sasa sio. Kwenye banda kuenda uwanjani. Yaani uangalizia uwanjani. Sio uwanjani, si kwenye mabanda haya, mabanda umiza. Hebu niomba bana, usichoshe akili. Sio alo. Wewe kama unipi hela sema, kama unipi hela. Kama unipi hela sema. Kama unipi hela sema. Basi shilingi 500. Bila 500 kwa. Usichoshe akili. Sasa atakuwa sinyo sasa. Kama uwezi vinywaji viko. Unatoa hela, mtoa hela. Hela si yompa na wewe. Jomba na wewe na matatizo. Sasa mpira 500 unaenda kunyona, unaenda kuangalia mpira. Wewe nipe hiyo hela bana. Sikupi hela. Sio hii hela sio kulipa mimi bana. Unanipa hela ndogo hii bana wewe. Kama unahitaji sina hela zaidi ya hiyo. Wewe unatoa hela huko. Ngoja kama unaangalia mpira. Kwanza unaangalia mpira, angalizie huko ndani. Wewe hela unatoa huko. Hela story. Unajua mjomba ni dharau, unajifanya siku hizi mnadharau. Wewe mjomba mnadharau. Unataka maneno yote. Haya, haya nisika nisipate hata kunywaji kidogo. Kama vinywaji kunywa huko ndani. Kwa lazima ukanywa. Mnadharau sana yule. Mnadharau sana. Mnadharau sana. Weka hela kidogo na. Tu amekupa hela. Bado wewe kama yani ndio mnadharau. Iko hivi. Kama unataka kunywa. Sio yameisha, nakwambia ukweli. Habari za kelele staki. Kama umeshindwa. Yameisha nini? Hela siku nyingine usije ukampa. Kwa umeshindwa kunywa vinywaji huko ndani basi acha. Naomba kujua kelele kiasi. Naomba nijue kitu ambacho kinaendelea. Hey, iko hivi, iko hivi. Huyu kaja, kaniomba. Alikuwa kuna tatizo. Alikuwa basi sikiliza. Sasa ngoja. Ngoja basi. Ah, umemuuliza nani? Eti nani? Yaani amsikiliza. Umemuuliza nani? Yaani mimi nimekukoja hapa. Nikamwambia wajomba zangu, nimekaa hapa. Iko hivi, hakuna cha wajomba zangu. Yaani wewe acha, amekuja hapa, sikiliza. Amekuja hapa kanambiaje? Bana nisaidie. Pesa nikaangalia nini, angalia mpira. Nikatoa shilingi 2000 nikampa, kaangalia mpira. Akasemaje 2000 haitoshi, nahitaji vinywaji. Nikamwambia huko ndani unaweza kuangalia mpira, unaweza kufanya vinywaji. Anapiga kelele, hela haitoshi, mtoshi hata peleke wapi. Ndicho nilichotaka kufanya. Mimi nimefika nikakuta wajomba zangu, mpo, tupo. Mambo mazuri, mambo mazuri. Yaani huyu wewe usije ukakunyeza watu hapa. Mlango nisikilize kwa makini. Wewe ni baba wa familia. Wewe si baba wa familia? Eh. Na wewe ndio mama wa familia. Mimi si ni mke wako. Eh. Unapokaa unapigizana kelele majirani wote wanakusikiliza, mtu mzima huoni aibu labda? Naona aibu lakini ndio naona aibu. Kwa hiyo kama unaona aibu ila unafanya tu kujifurahisha, unafurahisha majirani au yani unajisikiaje? Au ndio fashion yako au ndio uhalisia wa maisha yako pengine? Yaani sio kama mimi. Naomba nijibu kitu kimoja. Mpira na mimi, kitu gani kinatamani kwenye maisha yako? Ni wewe. Inajulikana ni wewe. Kinachokutoa huko ndani, ulizishwe? Niko hata kuja kwangu. Hata mjomba kaniambia, angalia ndani, kasema haya. Ulizishwe. Maana nikamwambia mjomba, acha tu niangalizie hapa. Kupi vizuri huko ndani. Ndio nikamwambia mjomba, staili gani wewe umetaka ukanyimwa? Staili gani umetaka ukanyimwa wewe baba wewe? Kitu gani? Ndio kama mjomba huyo akasema angalizia huko ndani. Nikasema haya, eti mjomba simasema hayo maneno kabisa. Wanaume mtu mimi. Na kubwa muda ni paka unazidiwa wewe. Unalala mpaka nakupepea. Bado nataka utoke nje. Ungekubali hela ningekupa. Eh? Ungekubali hela ningekupa. Au ungekubali makelele yangekuepo. Yangekuepo makelele. Shika hivi. Eh, tena kuji. Ingia ndani. Kuji. Yes, no. Namba hiyo simu. Haya namba ingia ndani. Kumbe. Kumbe. Unajua kaka, kumbe shangazi ndo kiboko yake. Kwa kishaingia, atake astake. Dozi lazima imuingie tulie nikawatengeneze. Yaani wewe ndo kiboko yake. Wewe kaka.
Yaani huyu kazi amekuja kutunyoshea mtu. Nimekwambia mrejesho wako, mrejesho wako ndio. Amekuja mtu mimi nakukujaza kabisa bana. Simba kazini hizi njomba wewe. Simba kazini. Haya mlivyokuwa mnamshakia huyu nani? Mkama njomba wenu huyu. Mwanamke wangu sasa mtu ampe mambo ya uongo. Unapiga piga kile hujui hii simu ya kazini. Kwa hiyo kama ni simu ya kazini, tunakula hapo kupitia njia gani? Wewe unataka mimi nani hapo? Mimi nani hapo? Wewe ni mjomba sawa lakini unapiga kile ni mkwambia simu. Haya mlivyokuwa mwambie mke wangu. Ndio mpaka tu ajue kwamba nyumbani kuna watu wapigana. Hem kwenda bana. Mimi nimekuja hapa ni mume kaira kampira. Maana mimi umeingia hapo. Unamwadilisha mke wangu hili. Hili. Hapa sasa. Ili weje. Tuendelee ili weje. Kunasema kwamba tuendelee ili weje. Tunakuombe na mpira hili. Mimi nimesema ni. Sisi wajinga, si ndivyo? Sisi ni wajinga tu lakini. Tuendelee tu hapo vizuri. Jamani, mpe nafasi. Hebu endelea baba, endelea maana mada ilikuwa nzuri sana. Endelea. Mimi nimefika hapa. Sawa. Usibadilishe mada, ongea kama nilivyokusikia na masikio yangu na kukuona na macho yangu. Ehe, endelea. Nikukumbusha ulipokomea? Nikukumbusha ulipokomea? Tunakunafikia kwa mke wako, endelea. Yaani mimi nimefika hapa na mke wangu. Huyo akasema, "Mjomba, vipi unaelekea wapi?" Hukuwa unaongea hivyo wewe. Wewe. Na. Ngoja kitu gani? Ngoja zilioje. Mimi nimekonyeza mimi. Umenikonyeza ndio? Acha kukaza macho wewe. Naomba uongee kama ulivyokuwa unaongea. Eh, sio nini? Watu wamejaa kule kote wanakusikiliza wewe ongea. Ndio mwanaangalia jicho baya. Zungumza vizuri sana nikusikie. Unaangalia jicho baya? Chapa mimi eti nani mke wangu? Mimi mwangalia jicho baya. Mke wako. Unamjua mke wako wewe? Na ukasema kwamba sisi wajomba gani wajinga kama sisi. Basi naomba unisikilize. Mume wangu. Eh. Mambo haya yameisha. Ni mambo kasa sana najua. Ni mambo madogo madogo eh. Mambo madogo sana. Unapiga sana kelele. Unajua mtu akikosa kazi siku zote anaweza kufanya hata kazi ya kupiga kelele. Hamna mimi kwa sababu hauna kazi. Basi mume wangu nichukua na kiomba baba wa watoto wangu mtarajiwa. Naomba vile vyombo pale viishe. No, Eliza. Ngoja kuhusu vyombo sijali ataosha huyo. Sawa. Mjomba atosha hiyo. Suda. Usiingiliane. Unajua mtu ambaye hajielewi inatakiwa sisi tumfanye ajielewe. Basi msikupingi wewe. Kaosha. Kaosha vyombo. Eh? Sikupingi. Nani? Naomba uende vile vyombo viishe pale. Kaosha vyombo mjomba. Mjomba! Mjomba mjomba. Tafadhali wewe mjomba. Kuna nguo za ndani ile nimeweka bafuni. Ah, nafua, nafua. Ani mimi ni OG. Jomba na gashida. Mimi sina shida. Yaani hiyo inaitwa. Ah! Ipo kile basi ninge ndani baadaye. Izongua nategemea unipigie pasi baadaye ninatoka. Ana gashida huyo atafanya mjomba. Mjomba wangu ana gashida. Umenielewa unielewa? Sema ndio. Jomba. Ndio mke wangu. Ndio. Haya. Na maji mteke. Ndio nani? Ndio nani mjomba? Ndio nani? Ndio nani? My wife huyo. Ndio nani? Namsaidia. Rudia, ndio nani? My wife. Kapa ungali na tosha. Kapa ukali. Weka simu hapa utumie vizuri. Au hata ukitaka ukapumzike ndani. Ni pepe. Eh. Yaani sasa mchomba. Ninampenda, tunapendana. Kama ni pepe. Mo unaipoteza. Tunapendana. Yaani hiyo inaitwa book. Sana wewe wewe tumeye hapa bwana ongea na hao hao namwambia huyu hapa embu hiyo saa afu unavaje saa za watu wewe hii sasa ya gharama wewe afisa yangu hii ni alinunulia mjomba ile chapa kumbe alinunulia mjomba mjomba alinipa zawadi mjomba bana unajua mke wangu ni ananipenda ananijali yani wewe unanijali unanipenda eh haya kazi njema baba haya niko ndani nacheza game haya sema sawa mke wangu. Sema. Ngoja nikuite. Sawa mke wangu eh. Osha vyombo. Changazi. Osha vyombo. Osha vyombo. Unaosha vyombo, osha vyombo. Subiri. Unaosha vyombo, osha vyombo. Subiri. Unaosha vyombo, osha vyombo. Osha vyombo. Ngoja. No, wewe Suda, wewe Suda, wewe. Jo. Unaosha, osha. Jo. Unaosha, osha. Naosha. Ya. Osha vyombo. Wewe sasa kimya basi na wewe kwani simsikia simaosha. Osha. Siwashe sasa. Yaani mimi nikwambie. Tulia basi. Mimi niko karibu yako. Kaka nakwambia hivi. Osha vyombo mjomba. Sasa iko hivi.
Yombo usioshe. Au sio? Kama mategemea lolote litokee. Litokee. Kuachana wewe na mtu kitu kidogo. Baridi. Ngoja ningoje subiri. Nakosani. Uoshe vyombo. Naoshe. Toa uoshe vyombo. Utani ndugu yangu, wajomba zangu. Wajomba zangu mimi nawapenda. Osha vyombo. Wewe osha vyombo. Wajomba zangu nawafanyia shughuli. Osha, toa vyombo oshe. Mwacha atoe mwenyewe. Umeelewa? Mimi nawajali. Unajua kupema. Eh. Naro upike. Ah, unafikiri utapika? Eh, taka ina shida. Shida hamna. Sisi wajomba. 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 Sio wajomba zangu. Wewe umepata mwanamke wenye akili sana. Sana. Eh. Utaosha wenyewe. Utaosha? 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 Nenda sabuni. Sawa, nenda. Kama kuja kunyoa.